Ndugu zangu wa Tanzania, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wetu ambaye ametuwezesha kukutana katika siku hii muhimu. Kama mnavyofahamu, siku ya leo imebeba mambo makubwa matatu. Kwanza, tunakumbuka kifo cha baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye siku kama ya leo miaka 18 iliyopita aliondoka hapa duniani. Na pili, kulingana na maelekezo ya waraka wa baraza la mawaziri namba 11 wa mwaka 2002, siku ya leo pia ni kilele cha mbio za mwenge wa uhuru kwa mwaka huu. Lakini pia siku ya leo ni wiki ya vijana wa kitaifa. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru waheshimiwa mawaziri husika kwa kunialika kwenye shughuli hii muhimu. Kama mnavyofahamu, hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye shughuli hii tangu nimechaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano. Mwaka jana sherehe hizi zilipofanyika kule Simiyu, nilimwomba Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa serikali ya Zanzibar, aniwakilishe, na alifanya kazi nzuri sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Hivyo kwa hakika kabisa nimefurahi sana kushiriki kwenye shughuli hii. Nitumie pia fursa hii kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla kwa mapokezi mazuri ambayo mmeitoa kwangu, lakini pia niwashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya leo. Hongereni sana na asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema hapo awali, moja ya sababu zilizotukutanisha hapa leo ni kukumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambacho kilitokea London, Uingereza, tarehe kama ya leo mwaka 1999. Tangu wakati huo, kila mwaka ifikapo tarehe 14 Oktoba tunafanya maadhimisho haya. Tutafanya hivyo pia mwakani, na ninaamini tutafanya hivyo kwa miaka mingi ijayo, kama si katika kipindi chote cha uhai wa taifa letu. Lakini Watanzania wenzangu, tujiulize, hivi ni kwa nini hasa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere? Je, ni kwa sababu tu siku hii imetamkwa kwenye sheria, au tuna sababu za msingi za kumkumbuka? Ingefaa tujiulize maswali hayo, kwa vile tusipojiuliza tutaendelea kuadhimisha siku hii kwa mazoea na hatimaye itapoteza umuhimu wake. Kwa sababu hiyo, kujiuliza maswali hayo na kupata majibu yake ni jambo la msingi sana. Lakini niseme tu, nijuavyo mimi ni kwamba siku hii iliamuliwa kuwa siku ya kitaifa ili kuwapa Watanzania fursa ya kujikumbusha mchango mkubwa na usiosahaulika uliotolewa na Mwalimu Nyerere katika nchi yetu. Na katika kujikumbusha huko, tujifunze na kutumia mafunzo tunayoyapata katika kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, nafahamu kuwa Watanzania wengi wanamfahamu na wamewahi kusikia habari za Mwalimu Nyerere. Baadhi walishiriki naye katika shughuli mbalimbali, wengine walimuona wakati akiwa rais. Wapo pia waliomfahamu kupitia vitabu au simulizi mbalimbali. Hata hivyo, kwa kuzingatia umuhimu wa siku hii na kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kushiriki kwenye maadhimisho haya tangu niwe rais, nimeona ni jambo jema kumzungumzia kidogo Mwalimu Nyerere. Hii ni kwa sababu sisi wenyewe, lakini hasa vijana na watoto wetu, wanahitaji kumfahamu vizuri mtu huyu tunayemkumbuka leo, na pia kufahamu kwa nini tunafanya hivyo. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, historia ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ni ndefu sana. Lakini niseme tu kuwa tunamkumbuka kwa sababu kwanza alikuwa kiongozi mzalendo. Mwalimu Nyerere alianza uongozi wa kisiasa kwenye mwaka 1953 alipochaguliwa kuwa rais wa Tanganyika African Association, kwa kifupi TA. TA ndiyo iliyozaa chama cha Tanganyika African National Union, TANU, ambacho ndicho kilituongoza harakati za kupigania uhuru wa nchi yetu. Katika kipindi hicho,
cha mwanzoni kabisa cha uongozi wake kisiasa, Mwalimu Nyerere alionyesha uzalendo wa hali ya juu na kuthamini kwake utu na usawa wa binadamu. Wakati anachaguliwa kuwa rais wa TAA na baadaye TAN, alikuwa anafundisha St. Francis College, hivi sasa inajulikana kama shule ya sekondari ya Pugu. Umbali wa kutoka Pugu hadi kwenye ofisi za TAN na TAA kwenda na kurudi ilikuwa kama kilomita 46. Na enzi hizo hapakuwa na usafiri wa daladala kama ilivyo sasa. TAA na TAN haikuwa na usafiri hata fedha za kumlipa mshahara. Lakini kwa uzalendo wake, Mwalimu Nyerere alitumia fedha zake kujigaramia usafiri, na wakati mwingine kulazimika kutembea kwa miguu. Alifanya hivyo kwa kujitolea. Tujifunze leo ni viongozi wangapi wa serikali na hata kwenye vyama wanaweza kujitolea kiasi hicho. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye mwaka 1955 alipotakiwa na mwalimu mkuu wa St. Francis College kuchagua ama kuendelea na kazi au kuacha kujihusisha na shughuli za kisiasa, Mwalimu Nyerere aliamua kuacha kazi na kubaki kuwa kiongozi wa TANU, kazi ambayo alikuwa halipwi mshahara wowote. Aliamua hivyo ili aendelee kuongoza harakati za kudai uhuru. Sijui kama tunafahamu maisha aliyoishi Mwalimu Nyerere na familia yake baada ya kuacha kazi, lakini nina uhakika yalikuwa magumu sana. Mashahidi ni familia zake ambao nina uhakika wanaweza kutusimulia maisha aliyokuwa akiishi wakati huo, lakini nina uhakika yalikuwa magumu. Kitu pekee kilichomsukuma kufanya uamuzi huo ni uzalendo wake, upendo wake kwa Watanzania. Isingekuwa hivyo, angetafuta kazi nyingine nzuri ya mshahara mzuri. Kwa kuwa alikuwa msomi mzuri na wasomi wa kiwango chake wakati huo walikuwa wakihitajika sana. Je, tujiulize sisi wa Tanzania ni wangapi hivi leo wanaweza kufanya uamuzi wa kizalendo kama huo uliofanywa na baba wa taifa? Leo hii kuna Watanzania wangapi ambao kwa sababu tu wanalipwa vizuri kwenye makampuni ya wageni wanapofanya kazi wanaisaliti nchi kwa vitendo vya wizi na rushwa? Je, kuna viongozi wangapi waliopewa dhamana na wananchi lakini kwa sababu ya ubinafsi na kukosa uzalendo wamekubali kusaini mikataba isiyo na tija kwa nchi? Je, tuna viongozi wangapi ambao kwao wanazingatia Tanzania kwanza badala yake wanazingatia pesa kwanza? Majibu, ndugu zangu wa Tanzania, mnayo wenyewe. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, Mwalimu Nyerere pia alikuwa kiongozi asiye mbinafsi na mwenye kuthamini utu na usawa wa binadamu. Hili linadhihirishwa kwa jinsi yeye na familia yake walivyoishi. Waliishi maisha ya kawaida sana kama Watanzania wengine. Hakujilimbikizia mali wala hakuishi maisha ya anasa na kifahari. Kuna watu waliwahi kumsikia akisema, kuna watu waliwahi kusikika wakisema kama Mwalimu Nyerere angekuwa mbinafsi au mpenda utajiri angeweza kuchukua fukwe yote ya Msasani ili iwe yake. Lakini hakufanya hivyo, na kweli angeweza, maana kuna mifano mingi tu ya viongozi wengi wa zama zake na hata wa sasa wanafanya hivyo. Lakini hakufanya hivyo. Yeye, Mama Maria, watoto na ndugu zake wengi waliishi na wanaendelea kuishi maisha ya kawaida kabisa sawa na Watanzania wengi, licha ya kuwa rais kwa takribani miaka 23. Nyerere ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu. Mfano mwingine unaodhihirisha kuwa Mwalimu Nyerere hakuwa mbinafsi bali mwenye kuthamini utu na usawa wa binadamu ni jambo alilolifanya mwanzoni tu mwa uongozi wake akiwa rais wa Tanzania. Baada ya nchi yetu kupata uhuru, baadhi ya wasomi waliokabidhiwa madaraka walianza kutoa shinikizo kwa serikali kutaka kuongezewa mishahara na marupurupu. Mwalimu Nyerere hakukubaliana kabisa na madai hayo,
na hakusita kuikemea tabia hiyo ya ubinafsi kwa ukali na uwazi kabisa. Hakuishia hapo. Ili kuonyesha mfano wa yeye mwenyewe, aliamua kupunguza mshahara wake ili kuwakumbusha wasomi hao kuwa haiwezekani kwa mtu wachache kuongezana mishahara wakati wananchi wengi maskini hawapati huduma muhimu ya afya, elimu, maji na kadhalika kutokana na ukosefu wa fedha. Tujiulize, je, sisi tuko tayari kuacha mishahara hewa? Je, mishahara tunayopata tumeifanyia kazi? Je, nasi tuko tayari kujipunguzia au kuacha kuishindikiza serikali kuongeza mishahara na marupurupu yetu ili kuwezesha kuboresha huduma za jamii kwa manufaa ya Watanzania na hasa Watanzania wote? Ninasema hivyo simaanishi kuwa mishahara isiongeze. La hasha. Ninachotaka kusema ni kwamba kabla ya kudai nyongeza ya mishahara ni lazima kwanza kufahamu uwezo wa serikali. Lakini pia tutambue kuwa kuna Watanzania wenzetu wengi tu wanaohitaji kuboreshewa huduma. Nimesema hili kwamba sina maana ya kwamba watu wasiongezewe mishahara. Tuna mifano inayoishi kwa hapa Zanzibar. Baada ya Mheshimiwa Dr. Cheni kushika madaraka, mishahara ya kima cha chini imepandishwa kutoka 150,000 mpaka 300,000. Lakini na sisi kule bara, baada ya kuanza kuchukua hatua za kupunguza watumishi hewa pamoja na watumishi ambao hawakutakiwa serikalini na kuanza kujisafisha sisi wenyewe kwa kuondoa watumishi hewa zaidi ya 20,000 na watumishi wenye vyeti feki takriban 12, tumeshafanya uchambuzi kwa watumishi 59,967 watarekebishiwa mishahara yao na promotion zao. Karibu bilioni 159,326 na 2,050 zitaanza kutolewa kuanzia mwezi unaokuja. Lakini tusingefanya uchambuzi wa kutosha, tungelipa bilioni 89 kwa wafanyakazi hewa. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, sifa nyingine ya Mwalimu Nyerere ilikuwa mpenda amani, umoja na mshikamano. Wakati harakati za kudai uhuru, aliwahimiza Watanganyika kutotumia nguvu licha ya kuwepo kwa vitendo vya uchokozi na hila chafu zilizofanywa na wakoloni. Hii ndiyo moja ya sababu ya nchi yetu kupata uhuru kwa njia ya amani. Aidha, licha ya kuwa Tanganyika ilikuwa na takribani makabila 121 na dini mbalimbali, alifanikiwa kuwaunganisha wananchi wote ili kwa pamoja washirikiane kudai uhuru kwa nchi yao. Mwalimu Nyerere pia alikuwa muumini mzuri wa muungano. Tanganyika ilipokaribia kupata uhuru, alikuwa tayari kuchelewesha uhuru huo kuzisubiri nchi nyingine za Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na Zanzibar, ili uhuru huo upatikane kwa pamoja na kuwezeshwa kuundwa kwa taifa moja. Lakini hata pale ilipodhihirika kuwa swala hilo haliwezekani, mwaka 1964 baba wa taifa pamoja na shujaa mwingine wa nchi yetu hayati Mzee Abeid Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na mwaka 1977 viongozi hao waliasisi muungano wa vyama vya tano na Afro Shirazi Party na kuunda CCM, chama tawala ambacho kimebaki kuwa miongoni mwa vyama vikongwe duniani. Hii inadhihirisha kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa mpenda muungano. Tujiulize, je, vitendo vyetu vya leo vinalenga kudumisha amani ya nchi yetu au kuivunja? Je, sisi hatuna udini au kabila? Je, maneno na vitendo vyetu vinahudumisha au vinahatarisha muungano wetu? Haya ni maswali muhimu ya kujiuliza Watanzania wote wakati tunaadhimisha siku hii ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana,
Kiongozi yoyote ana sifa kubwa moja ya kuwa na maono, yani vision. Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi mwenye maono tena makubwa na ya mbali sana. Alijua kuwa anataka kujenga taifa lenye uhuru wa kweli na linalojitegemea. Taifa la watu wanaosema na wenye kujali na kuheshimu utu wa kila mmoja. Hayo ndio maono yake, lakini kama mnavyofahamu, maono peke yake bila mikakati ni ndoto. Mwalimu Nyerere alibuni na kusimamia utekelezaji wa mikakati ya kutekeleza maono yake. Ndani ya miaka michache tu baada ya nchi yetu kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alibaini kuwa huwezi kujenga taifa huru linalojitegemea kama njia kuu za uzalishaji zitamilikiwa au kusimamiwa na wageni au watu binafsi peke yake. Ni lazima serikali ishiriki kikamilifu. Na huo ndio ukweli wenyewe. Nchi zote zilizofanikiwa kiuchumi duniani, serikali zao zilishiriki moja kwa moja katika shughuli za kiuchumi. Hivyo basi aliona upo umuhimu wa kujenga misingi itakayowezesha serikali kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uzalishaji, na hapo ndipo azimio la Arusha likazaliwa mwaka 1967. Mbali na azimio la Arusha kuweka miiko ili kuwabana viongozi kutumia nafasi zao kujilimbikizia mali, kwa serikali kupitisha kwa azimio la Arusha kulisaidia kuzuia mashirika na makampuni ambayo yalitumiwa na mabepari kutorosha rasilimali zetu kwenda nje ya nchi. Lakini pia serikali ikajenga viwanda pamoja na kuanzisha mashirika na makampuni mengine mapya. Tukawa na viwanda vingi tu, vikiwemo vya nguo, viatu, matai, nyama, ngozi na kadhalika. Na hivyo tukapunguza utegemezi wa kuagiza bidhaa hizo kutoka nje. Shirika letu la ndege lilikuwa na ndege 9. Nakumbuka alikuwa na Boeing 2, Fokker 3 na Twin Otter zilikuwa 4. Zilizowezesha kutoa huduma ndani na nje ya nchi. Serikali ikaanzisha shirika la nyumba ambalo lilikuwa na nyumba zaidi ya 6,000 kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini. Huku Zanzibar pia hayati Mzee Karume akajenga majengo ya ghorofa sehemu mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na pale Mchezani. Hali kadhalika, kwa kutambua hali halisi ya nchi yetu wakati huo, baba wa taifa aliwahi kutamka na nukuu, madini yetu tulionayo ni vema tukayaacha mpaka Watanzania watakapokuwa na ufahamu wa kutosha wataamua kuyachimba, mwisho wa kunukuu. Sambamba na hayo, serikali iliweka mkazo kwenye elimu, ambapo serikali ilitoa elimu bure bila ubaguzi kuanzia shule za msingi hadi chuo kikuu. Mwalimu Nyerere aliamini kuwa ukitaka kumkomboa mtu mnyonge ni lazima umpe elimu. Vile vile alihimiza watu kufanya kazi kwa bidii kwa kutumia kauli mbiu za uhuru na kazi, siasa ni kilimo na kadhalika. Hii ni baadhi tu ya mikakati iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere katika kujenga Tanzania aliyoitaka. Lakini pia mikakati hii itamtambulisha yeye akiwa kiongozi wa namna gani. Pamoja na misingi mizuri iliyowekwa na baba wa taifa kupitia azimio la Arusha, miaka michache tu baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, tulilitupa azimio hilo. Sasa sijui ilitokea kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Mimi sijui, ila ukweli ni kwamba tulilitupa. Na baada ya kulitupa tukaanza kuuza mashirika na viwanda vyetu. Hata vile vilivyojionyesha na kujiendesha kwa faida, kwa matarajio kwamba tutawauzia wangeviendesha kwa ufanisi zaidi. Lakini haikuwa hivyo. Viwanda na mashirika mengi tuliyoyabinafsisha sasa yamekufa. Viko wapi viwanda vya nguo? Mwatex, Motex, Sungura Textile na kadhalika. Viko wapi viwanda vya ngozi? Viko wapi viwanda vya nyama kama Tanganyika Packers? Viko wapi viwanda vya matai na kadhalika? Mathalani, kwa takwimu tulizonazo, jumla ya viwanda 197 vimekufa na kubaki magofu. Na hapa ndipo mara nyingi mimi huwa najiuliza, ni nani hasa aliyeturoga sisi wa Tanzania? Kwa nini tuliamua kuuza viwanda vyetu? Ilikawaje tukaruhusu shirika letu la ndege libaki na ndege moja kutoka 9 zilizokuwepo? Kwa nini shirika letu la nyumba lishindwe kujenga nyumba za wananchi wa kipato cha chini?
Hivi wananchi wa namna hiyo sasa hawapo? Au wanahitaji tena makazi mazuri? Lakini swali kubwa linalojiuliza kila wakati ni kwa nini tuliliacha Azimio la Arusha wakati maudhui na misingi yake ilikuwa si mibaya? Inawezekana palihitajika mabadiliko machache machache. Tunachoweza kujadiliana ni kuhusu mikakati ya utekelezaji wake nyakati za sasa. Ndugu viongozi, jitihada za baba wa taifa kutetea wanyonge kupitia umoja, amani na haki na usawa hazikuishia tu hapa nchini. Zilivuka hadi nje ya mipaka ya nchi yetu. Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu ilikuwa mstari wa mbele kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Ilikuwa makao makuu ya kamati ya ukombozi wa OAU. Na pia ilitoa hifadhi na mafunzo kwa vyama vya ukombozi vya Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Zimbabwe, hadi nchi hizo zilipopata uhuru. Jana nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Museveni akitutakia siku hii muhimu iende vizuri. Yeye amesema bila Nyerere asingekuwa rais wa Uganda. Lakini tukumbuke baba wa taifa alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa OAU. Na sasa Umoja wa Afrika na pia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Tanzania pia chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ilikuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za Jamhuri ya watu wa China kupata wanachama wa Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Dr. Salim Mohamed Salim anafahamu zaidi. Lakini kama hivyo haitoshi, Mwalimu Nyerere alishiriki kwenye harakati za kutafuta suluhu ya migogoro mbalimbali barani Afrika. Na katika kudhihirisha hilo, Mwalimu Nyerere alifariki akiwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi. Mwaka jana wakati akizindua kitabu chake cha Julius Nyerere, asante sana, thank you Mwalimu, rais wa Zimbabwe Mzee Robert Mugabe alimuelezea Mwalimu kuwa ni kiongozi aliyetoa mchango mkubwa Afrika. Na nukuu maneno yake, alisema Nyerere committed to liberation's unity and development Africa was regarded. He inspired the birth of the continent body OAU, now the African Union, offered to host the OAU Liberation Committee in Dar es Salaam, and it becomes the center where we went for training, logistics and guidance. Mwisho wa kunukuu. Huyo ndiye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mimi nimeona angalau nizungumze machache ili tujikumbushe kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kwamba nimpigania uhuru, mwana majumui wa Afrika, yani pan-Africanist, mpenda amani, haki, umoja na usawa, rais wa tano, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, rais wa Jamhuri ya Tanganyika, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kwanza wa CCM, baba wa taifa letu ambaye leo tunakumbuka kifo chake na kusherehekea maisha yake. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa miongoni mwa viongozi bora kuwahi kutokea si tu hapa nchini bali pia bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Vijana na watoto wetu hawana budi kumfahamu mtu huyu wa aina yake katika historia ya nchi. Tuwafundishe watoto wetu fikra za Mwalimu Nyerere. Tuwasimulie kazi na mambo aliyoyasimamia. Na Watanzania wote kwa ujumla hatuna budi kuenzi mambo mazuri aliyotuachia baba wa taifa. Nyerere oi! Nyerere oi! Tanzania oi! Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, haya niliyoyaeleza na baadhi ya maswali niliyoyauliza, lengo lake sio kumtuhumu mtu yoyote. Nimeeleza na kuuliza maswali kwa lengo kubwa moja kubwa: kumpa kila Mtanzania mahali popote alipo na alipotunza na kutafakari, tubaini wapi na kutambua ni wapi hasa tulijikwaa au kukosea, na hatimaye tutafute njia ya kujisahihisha. Ni wazi kuwa baba wa taifa kama binadamu alikuwa na mapungufu yake. Hata hivyo, mimi naamini kuwa endapo kila Mtanzania ataamua kwa dhati ya moyo wake kuenzi mambo mazuri ya Mwalimu Nyerere, nchi yetu itapata maendeleo makubwa tena kwa haraka. Na katika hili, napenda nitumie fursa hii kuwathibitishia
kwa niaba ya mwenzangu Mheshimiwa Rais Shein kuwa serikali zetu mbili zimejipanga kuhakikisha zinaendelea kusimamia masuala ya msingi na misingi mizuri waliotuachia waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Mzee Karume pamoja na viongozi waliofuata wa nchi yetu. Natambua kuvaa viatu vyao sio jambo rahisi, lakini nina imani kwa ushirikiano wenu tutaweza kuyasimamia na kuyatekeleza haya. Mathara ni moja ya ndoto ya baba wa taifa ilikuwa kuhamasisha makao makuu ya nchi yetu yawe Dodoma. Uamuzi wa kuhamia Dodoma ulifanyika tangu mwaka 1973, lakini utekelezaji wake ulikuwa ukiregarega kwa sababu mbalimbali. Sisi tumeamua kuhamia Dodoma na tayari tumeshaanza kuhamia huko. Mawaziri, makatibu wakuu na baadhi ya watendaji kutoka wizara zote tayari wameshahamia. Waziri mkuu yuko hapa, ameshahamia Dodoma. Makamu wa rais, zimebaki miezi miwili tu atakuwa yuko Dodoma, na mimi nitahamia Dodoma mwakani. Hii inadhihirisha kuwa tumedhamiria kwa dhati kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, sio kwa maneno. Sambamba na hilo, serikali zetu zote mbili zinaendelea kuimarisha umoja, mshikamano na muungano wetu. Tutadumisha pia amani yetu. Yoyote atakayejaribu kuhujumu muungano wetu au kuvuruga amani yetu, tutapambana naye kwa nguvu zetu zote. Na kwa vyovyote pia atambue kuwa kamwe hatashinda. Najua huko Zanzibar walikuwepo watu wengine wamejiandaa kuapishwa. Sijui wameishia wapi. Zaidi ya hapo, tutaendelea na harakati za kujiletea maendeleo kiuchumi. Tutaimarisha na kuboresha miundombinu muhimu ya kiuchumi. Zanzibar oye! Shein oye! Rais Shein oye! Wataweza! Wataweza! Ndugu zangu, katika hili tumeamua kwa dhati kabisa kufufua shirika letu la ndege, ambalo kama nilivyoeleza awali wakati wa baba wa taifa lilikuwa likifanya kazi vizuri. Tayari tumenunua ndege mpya 6, 2 tayari zimeshawasili na zinatoa huduma, na zile zingine napenda niwahakikishie kuwa nazo zitakuja. Aidha, tumeamua kutekeleza mradi mkubwa wa umeme wa Stiglas Gorge ambao nao ulibuniwa tangu enzi za baba wa taifa. Sisi tumeamua kuutekeleza. Mradi huu utakapokamilika utazalisha takribani megawatts 2,100. Kwa sasa hivi Tanzania tunazalisha megawatts zisizozidi 1,500. Tumeshatangaza zabuni na nimearifiwa kuwa makampuni yapatayo 79 yamechukua tenda za kuomba huu mradi. Tutaendelea kupanua wigo na kuboresha huduma za jamii hususan afya, elimu na maji. Bajeti za serikali zote mbili, Tanzania na Zanzibar, zimeanza kuongezwa. Na hii ni katika kuhudumia haya ambayo nimeyataja. Aidha, tutaimarisha usimamizi wa rasilimali zetu. Kama mnafahamu, nchi yetu ina rasilimali nyingi: madini, mafuta, gesi, misitu, maeneo ya hifadhi na wanyamapori, pamoja na rasilimali kwenye bahari, maziwa na mito. Lakini ninyi ni mashahidi, rasilimali hizi bado hazijatufaisha sana. Ni watu wachache tu humu nchini na wengine wachache kutoka nje ndio wanaonufaika na mali hizi. Napenda kuahidi kuwa katika kipindi chetu mimi pamoja na Rais Shein, kamwe hatutaruhusu hali hiyo iendelee. Nataka kuwasikitishia kwamba tutashirikiana na mwenzangu Rais Shein pamoja na ninyi wananchi katika kuhakikisha rasilimali zetu zinatunufaisha Watanzania. Na kwa kusema kweli, tayari tumeshaanza kuchukua hatua. Kule bara, mwezi Julai tulishapitisha sheria ya kulinda rasilimali za nchi hususan madini. Aidha, tumeanza kuchukua hatua za kudhibiti biashara ya madini na matokeo yake yameanza kuonekana. Mathalani, kufuatia agizo tulilolitoa mwezi Machi 2017
kuhusu usimamizi wa rasilimali zetu hususan madini, uzalishaji umeanza kuongezeka tofauti na ilivyokuwa tukiambiwa awali. Napenda nitoe mfano tu michache. Mwezi Juni 2017 tulizalisha karati za almasi 28,889.7. Mwezi Julai karati 27,578.7. Mwezi Agosti karati 32,753. Na mwezi Septemba nazo zilikuwa 27,578. Kabla ya hapo uzalishaji ulikuwa mdogo sana. Mfano mwezi Julai 2017 zilizalishwa karati 18,808. Mwezi Februari 2017 zilikuwa 11,260. Mwezi Machi zilizalishwa karati 15,743. Leo zimefikia mpaka 32,733. Ni kwa sababu tumeanza kuchukua hatua. Hata miaka ya nyuma hali hii ilikuwa ni vivyo hivyo. Na sio tu kwenye almasi pekee ndio uzalishaji umeongezeka. Uzalishaji wa Tanzanite pia umeongezeka. Huu ni mwanzo tu. Na hatua hizi tutazipeleka pia kwenye rasilimali zingine ikiwemo gasi, utalii, misitu, baharini na mahali pengine pote. Napenda nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Shein kwa sababu sekta ya utalii imeongezeka sana hapa Zanzibar. Mashahidi ni ninyi wenyewe mnavyoona watalii wengi wanakuja. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana na nawapongeza sana Wazanzibari. Kuhusu rasilimali za maji, tayari tumeshaunda chombo cha kusimamia uvuvi kwenye bahari kuu, yani Deep Sea Fishing Authority, ambacho kwa bahati nzuri makao makuu yake yako hapa Zanzibar kwa ajili ya kusimamia uvuvi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, nafahamu kuwa kutokana na hatua tulizochukua walijitokeza baadhi ya watu wanaopotosha wananchi kwa kuambia kuwa hali ya uchumi wetu inadorora. Huo ni uzushi. Ukweli ni uzushi mkubwa. Ukweli ni kwamba uchumi wetu unazidi kuimarika. Mwaka huu uchumi wa nchi yetu unatarajiwa kukua kwa 7.1% na kuifanya nchi yetu kushika nafasi ya tatu barani Afrika. Sambamba na hilo, mfumuko wa bei unazidi kupungua. Mwezi Julai mfumuko wa bei ulikuwa 5.2%. Mwezi Agosti mfumuko wa bei ulishuka hadi 5%, na matokeo yake yameanza kuonekana kwenye bidhaa. Katika takwimu zilizotolewa na ofisi ya takwimu, baadhi ya vitu vimeanza kupungua bei ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa mfano, nitoe mfano tu, mfuko wa cement kwa average kwa nchi nzima katika mwaka 2015 ulikuwa unauzwa mpaka 14,000. Sasa hivi average katika nchi nzima ni 10,700 mpaka 11,000. Mfano kwetu kule Chato, mfuko wa cement ulikuwa unauzwa kwa shilingi 26,000. Siku hizi inauzwa mifuko kwa shilingi 15,000. Nondo tani moja imetoka 1,209,265 hadi tani moja 1,207,583. Mafuta ya kupikia nayo hivyo hivyo. Shule wakati ule ada kwenye wastani kwenye shule za kulala ilikuwa shilingi 70 na kutwa wastani wa 20. Siku hizi hakuna malipo, ni bure. Mafuta ya taa nayo yameshuka. Lita moja ilikuwa ni 2,862, kwa sasa hivi lita moja ni 1,925. Hii ni kutokana na takwimu za chanzo za ofisi ya takwimu ya taifa. Maharage hivyo hivyo. Mabati yalikuwa yanauzwa tani moja 1,477.81, sasa ni 1,419. Vinywaji, kreti moja ya soda average ilikuwa ni 10,194, sasa ni 9,119. Petroli na vitu vingine. Hii inadhihirisha kwamba tunaenda vizuri.
Na kama hivyo haitoshi, ujenzi wa viwanda unaendelea vizuri. Nafahamu kuna watu wanaobeza kuhusu ujenzi wa viwanda, lakini kweli vinajengwa. Na shahidi ni kwa takwimu zilizotolewa hapa na wakimbiza mwenge. Lakini mathala ni wakati tunaingia madarakani 2015, kulikuwa na viwanda kulikuwa na viwanda 49,243, lakini mwanzoni mwa mwaka huu vimeongezeka hadi kufikia viwanda 52,549. Hii inamaanisha kwamba tangu tumeingia madarakani vimejengwa viwanda vipya 3,306. Hali kadhalika uwekezaji unazidi kuongezeka. Kwa mujibu wa ripoti ya uwekezaji duniani, World Investment Report ya mwaka 2017 iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia biashara na maendeleo, UNCTAD, mwaka 2016 nchi yetu ilisajili miradi yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.35 na hivyo kuongoza katika eneo letu la Afrika Mashariki. Aidha, kwa msimu wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, kwa mwaka huu hadi kufikia mwezi Septemba tulikuwa tumesajili miradi 271 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.496 itakayotoa ajira ipatayo 22,000. Hii inadhihirisha kuwa uchumi wa nchi yetu unakwenda vizuri. Licha ya ukweli huo, natambua kuwa kutokana na hatua tunazozichukua za kuwabana mafisadi na wabadhirifu wa mali za umma, wapo wananchi wa kawaida kabisa ambao si wezi wala mafisadi watakaoathirika. Chukua mfano, umemkamata mwizi wa fedha za umma. Mwizi huyo kama alikuwa anatumia fedha alizoziiba kujenga nyumba yake, ni lazima ujenzi wa nyumba hiyo utasimama. Ujenzi ukisimama, atakayeathirika sio huyo mwizi pekee, bali wajenzi waliokuwa wakijenga nyumba, mamalishe waliokuwa wakiwapikia wajenzi, bodaboda waliokuwa wakibeba wajenzi, wauza maji, soda na kadhalika, nao wataathirika. Hili ninalifahamu, lakini kama kweli tunataka kupambana na wizi na ubadhirifu pamoja na kuleta maendeleo kwa nchi yetu, athari hizi hatuwezi kuzikwepa. Mabadiliko ya aina yoyote ile lazima yana athari kama hizi. Lakini jambo la kututia moyo ni kwamba athari hizi mara nyingi huwa ni za kipindi kifupi. Baada ya muda zitakwisha, na kuna usemi usemao mabadiliko ni magumu mwanzoni, yatakuwa machungu yanapofikia katikati, lakini mwishoni matokeo yake ni mazuri au ni matamu. Hivyo nawaomba wananchi na Watanzania tuvumilie katika kipindi hiki cha mpito. Baada ya muda mfupi mambo yatakuwa mazuri, lakini hata kama hayatakuwa mazuri hivi karibuni, watoto na wajukuu wetu watanufaika, na huo ndio uzalendo. Uzalendo maana yake ni kuwa tayari kujitolea kwa faida ya wengi au vizazi vijavyo. Waasisi na wazee wetu walifanya hivyo, walijitolea kupigania uhuru na nchi yetu, lakini tunaofaidi matunda ya uhuru ni sisi. Hivyo na sisi hatuna budi kujitoa ili vizazi vyetu vijazi vinufaike. Mimi pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Rais Dr. Shein tumeamua kujitoa kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hivyo nawaomba wananchi tumuunge mkono. Je, mko tayari jamani kutuunga mkono? Tanzania oye! Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, siku ya leo pia tunaadhimisha kilele cha mbio za mwenge. Nimemaliza sehemu moja ya historia ya baba wa taifa. Mwenge wa uhuru ni moja ya tunu za nchi yetu, na uliasisiwa na baba wa taifa. Hata kabla ya nchi yetu kupata uhuru, baba wa taifa alitamka maneno yafuatayo katika bunge la kikoloni tarehe 22 Oktoba mwaka 1959. Na nukuu, sisi Watanganyika tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo pale ambapo pana chuki,
heshima ambapo pamejaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Tamko hili mbali na kuamsha zaidi hamasa na kuchochea harakati za Watanganyika kudai uhuru wao, umebeba falsafa nzuri na nzito inayochora taswira ya taifa ambalo baba wa taifa alitaka tulijenge. Taifa lenye amani, taifa linalojitegemea, taifa lenye kuheshimu misingi ya utu, taifa la haki na taifa la usawa wa binadamu. Azma ya kuwasha mwenge ilitimia kwenye mkesha wa uhuru tarehe 9 Disemba 1961 ambapo marehemu Captain Alexander Nyirenda na wenzake waliupandisha mwenge wa uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na tangu mwaka 64 kila mwaka mwenge wa uhuru umekuwa ukikimbizwa nchi nzima kuzunguka mikoa yote ya Tanzania bara na huku Zanzibar, wilaya, vijiji na mitaa mbalimbali, ili kuendelea kukumbushana misingi ambayo juu ya nchi yetu imejengwa na inaendelea kujengwa, na nafasi ya nchi yetu mbele ya mataifa na watu wa mataifa mengine. Katika kukumbusha huku, mbio za mwenge huambatana na shughuli za ujenzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo shabaha yake ni kukuza utu na ustawi wa Watanzania. Kila mwaka ukikimbizwa mwenge, miradi mbalimbali imekuwa ikizinduliwa. Mathalani, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, mwenge wa uhuru umezindua jumla ya miradi 6,838 yenye thamani ya takriban trilioni 2.51, ambapo wastani wake kila mwaka ilikuwa miradi 1,367. Mwaka huu wa 2017 miradi iliyozunduliwa inahusu sekta ya afya, viwanda, elimu, kilimo, maji, na imezunduliwa zaidi ya miradi 1,500 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametoa taarifa, yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.1. Sambamba na hilo, kila mwaka mbio za mwenge wa uhuru zimekuwa na kauli mbiu yake, ambapo katika mwaka huu inasema shiriki kukuza uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya nchi yetu. Na wapongeza waliobuni kauli mbiu hiyo kwa sababu inaenda sambamba na dira ya maendeleo ya taifa letu na pia dhamira ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga Tanzania yenye viwanda ifikapo mwaka 2025. Nimefarijika zaidi kusikia kuwa katika mbio za mwenge mwaka huu jumla ya viwanda 148 vimezinduliwa. Viwanda hivyo vimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 468.46 na vinatarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 13,370. Pamoja na ajira hizo, nina uhakika kuwa viwanda hivyo vitaingiza nchi fedha za kigeni na kuipatia serikali yetu, ambapo kupitia kodi na hatimaye kusaidia kupunguza umaskini nchini. Lakini nimefurahi pia kupokea ripoti ya wakimbiza mwenge na yale maagizo maombi yao waliotoa ya wale ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua. Nataka kukuahidi mkimbiza mwenge na Watanzania wote, ripoti hiyo tutaifuata ukurasa kwa ukurasa, nukta kwa nukta, kituo kwa kituo, ili yote yaliyopendekezwa hayo yaweze kushughulikiwa kikamilifu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, licha ya dhana na falsafa nzuri na faida ya mwenge, kwa sababu mwenge si wa kisiasa, wapo watu wanaopinga na kutaka ufutwe. Mimi nawashangaa sana wanaosema ufutwe. Sijui ni watu wametoka sayari gani. Wakati mwingine najiuliza, hivi hawa nao kweli ni sehemu ya historia ya nchi hii? Kwa sababu kama mmezaliwa Tanzania na unajua kidogo historia ya nchi hii, unajua historia ya Mzee Karume, unajua historia ya Mzee Nyerere, uweze kuzungumza maneno ya kusema yati mwenge ufutwe. Mimi siwezi kukubali mwenge ufutwe. Na najua Dr. Sheni naye hawezi kukubali mwenge ufutwe katika kipindi chake. Niwaombe Watanzania wenzangu, tuwapuuze, tuwazome na kuwasuta hao wanaosema mwenge ufutwe. Kwa nini nasema mwenge haufutwi?
Sababu ninazo nyingi, lakini nitataja tatu. Kwanza, mwenge wa uhuru hatutaufuta kwa sababu unachochea maendeleo. Kama mlivyosikia wakati wa mbio za mwenge wa uhuru mwaka huu, miradi mbalimbali ya maendeleo imezinduliwa. Natambua kuwa mojawapo ya hoja zinazotolewa na wenye kuupinga mwenge wetu ni swala la gharama. Lakini mimi nafahamu kuwa mwaka huu serikali ilitenga shilingi milioni 460 tu kugharamia mbio za mwenge. Sasa ukilinganisha na kiasi hiki cha fedha za miradi zaidi ya 1,500 iliyozinduliwa yenye thamani ya zaidi ya trilioni 1.1, ni dhahiri kuwa hoja ya gharama haina mshiko. Lakini nafahamu kuwa wapo watakaosema kuwa miradi hiyo ingeweza kuzinduliwa hata bila mwenge. Huenda hilo ni kweli. Lakini tujiulize, je, kama mwenge usingekuwepo, viongozi wa vijiji, kata na tarafa, wilaya hata mikoa, kweli wangekuwa wanahangaika kila mwaka kubuni miradi kama ilivyo sasa? Lakini kama mwenge usingepita, hata hii miradi feki waliyoitaja hapa tungeijua. Kwa hiyo hapo tunajua wazi kwamba mwenge ni muhimu. Lakini pia mwenge wa uhuru unawaunganisha Watanzania na kuimarisha muungano wetu. Kama mnavyogusia hapo awali, mwenge wa uhuru umezunguka nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Waliokimbiza mwenge wanatoka pande zote mbili za muungano. Kwa kufanya hivyo, mwenge unatuunganisha Watanzania na kuimarisha muungano wetu. Na kila unapopita mahali unatoa matumaini mapya kupitia miradi na kusambaza upendo miongoni mwa Watanzania. Lakini tatu, muhimu zaidi ni kwamba mwenge wa uhuru ni alama ya uhuru na utaifa wetu. Kama mnavyofahamu, kila nchi hapa duniani ina alama zake za taifa. Na sisi ni hiyo. Na moja ya alama zetu ni mwenge wa uhuru, nyingine ni wimbo wa taifa, bendera ya taifa na kadhalika. Hivyo kufuta mwenge wa uhuru ni sawa na kufuta historia na alama zinazotambulisha taifa wetu. Zaidi ya hapo, ninawaarifu tu kuwa mwenge una alama zinazofanana na mwenge hazipo tu hapa duniani. Baadhi ya nchi na taasisi za kimataifa pia zina alama kama hii ya mwenge wa uhuru. Baadhi ya nchi hizo ni majirani zetu wa Kenya, Msumbiji, Rwanda. Aidha, ninyi nyote hapa ni mashahidi, nchi yetu mara kadhaa imekuwa ikipokea kifimbo cha malkia wa Uingereza, mara mwenge wa Olimpiki, kombe la dunia na kadhalika. Na sijawahi kusikia hata siku moja watu wakipinga vifimbo hivyo kuja nchini au kutaka vifutwe. Sana sana tu baadhi wanaopinga mwenge wetu ndio hao hao wamekuwa mstari wa mbele kwenda kuvipokea vifimbo hivyo. Binafsi siwapingi wao kwenda kupokea vifimbo hivyo, acha waende, hakuna ubaya. Ubaya ni pale watu hao hao wanapopinga mwenge wetu. Hivyo basi, kutokana sababu nilizozitaja, napenda kurudia tena kusema kuwa katika kipindi cha uongozi wangu na uongozi wa Dr. Shein, mwenge wa uhuru utaendelea kuwepo na utaendelea kukimbizwa kwa nchi zote. Ndugu viongozi wananchi, jambo la tatu ambalo limetukutanisha hapa leo ni kuadhimisha kilele cha siku ya vijana kitaifa. Kama mnavyofahamu, duniani kote vijana ndio uhai wa taifa. Hii ni kwa sababu wapo wengi wana nguvu na uthubutu. Hivyo basi, katika siku hii ya kilele cha sherehe ya wiki ya vijana kitaifa, napenda kuwahimiza vijana kote nchini kushiriki kikamilifu katika shughuli za ujenzi wa taifa letu. Mtambue ya kuwa taifa hili ni lenu na maendeleo yake yanawategemea ninyi. Lakini ili vijana waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za ujenzi wa taifa na kutoa mchango wenye tija kwa nchi, hana budi kuendelea kujielimisha kila wakati na kujiepusha na vitendo vinavyopunguza uwezo wenu, ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya na ngono zembe. Na huo ndio wito wangu mwingine kwenu vijana wa Tanzania leo mnapoadhimisha kilele cha wiki ya vijana kitaifa. Waheshimiwa mawaziri, ndugu viongozi, nimesema mengi, lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kushukuru tena mawaziri husika kwa kunialika kwenye tukio hili. Ninawashukuru sana na maandalizi ni mazuri sana.
Lakini nawashukuru sana wananchi wa mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla kwa mapokezi yenu mazuri na pia kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili. Lakini shukrani za pekee ziende kwenye makundi yafuatayo. Kwanza kwa waandaaji wa tukio hili. Shughuli kama nilivyosema imefana sana. Hongereni sana. Lakini pili, natoa shukrani kwa viongozi wa dini wote ambao wametuombea dua na kuliombea taifa letu. Tatu, natoa shukrani na pongezi nyingi sana kwa wakimbiza mwenge wetu wa uhuru mwaka huu. Mmefanya kazi nzuri sana. Hatuna cha kuwalipa, lakini mmefanya kazi nzuri sana. Napenda pia kutoa shukrani zangu nyingi kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha usalama umekuwepo hapa uwanjani na sehemu nyingine zote mwenge ulikopita. Nawashukuru pia vijana wa Haraiki kwa kutuburudishia na kufanya Haraiki ipendeze sana. Ninyi mmeiva kweli. Na ninyi ndio taifa la Tanzania. Mtembee kifua mbele kwamba tunawathamini sana. Lakini pia mmependeza sana. Nilifikiri hii Haraiki inafanywa na wanajeshi kwa sababu ni hatari. Lakini pia kwa umuhimu na vishukuru vyombo vya habari vyote vilivyoripoti matukio haya yote wakati mwenge ukiwa unakimbizwa katika maeneo mbalimbali. Mwisho kabisa, kama mnafahamu, mimi pamoja na kuwa rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wana CCM, mnafahamu kuwa hivi sasa tupo kwenye zoezi la uchaguzi hususan katika ngazi za wilaya na maeneo mengine. Nawatakia uchaguzi mwema. Chagueni viongozi bora wenye uwezo wa kuongoza ambao hawana makundi na wasiojihusisha na vitendo vya rushwa, ili chama chetu kibaki kuwa imara na kila wakati tukumbuke wosia wa baba wa taifa wakati aking'atuka mwaka 1985 kuwa bila CCM imara nchi itayumba. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Napenda kuhitimisha kwa moja ya kauli za baba wa taifa ambapo aliwahi kusema, na nanukuu, kizazi changu kiliongoza jitihada za kuleta uhuru wa kisiasa. Kizazi cha sasa cha Waafrika hakina budi kuchukua kijiti pale tulipoishia na kwa nguvu mpya kusukuma mbele maendeleo ya bara letu. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi leo tunapokumbuka maisha ya baba wa taifa pamoja na falsafa ya mwenge wa uhuru, sisi wa Tanzania wa kizazi cha chasa hatuna budi kukumbushana kuchukua kijiti kilichoachwa na waasisi wetu ili kulipeleka taifa letu mbele zaidi na hasa kiuchumi. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote, kwa heshima kubwa napenda niwashukuru sana sana sana. Niwashukuru sana na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia katika kusherehekea siku hii muhimu ya maisha ya muasisi wetu baba wa taifa ambaye amejenga heshima ya taifa letu. Napenda nimalize kwa kusema Mungu ibariki familia ya baba wa taifa. Mungu ibariki familia ya mzee Karume pamoja na waasisi wote. Mungu ubariki mwenge wa uhuru. Na kwa sababu nimeshamuomba Mungu aubariki mwenge wa uhuru, utaendelea kukimbizwa kila siku katika maeneo yote. Mungu ubariki vijana wote wa Tanzania na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana na nawashukuru sana. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Oye! Bado sijasikia Dr. John Pombe Magufuli. Oye! Oh yeah.